Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Al Fatah TV online kutoka visiwani Zanzibar. Kama ilivyokuwa ada ya Al Fatah TV online, tumekuwa tukikuonyesha maeneo mbalimbali ya Zanzibar na hasa katika kisiwa cha Pemba. Taarifa hii moja kwa moja kutoka hapa katika mkoa wa Mjini Maghrib, na hili ni eneo la Darajani, tukiwa katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Madhumuni yetu ni kukuonyesha pirika za hapa na pale ambazo zinaendelea katika 10 la mwisho la Ramadhani. Mtazamaji, huenda mazingira haya hujayaona kwa miaka. Al Fatah TV online tunakupatia fursa, jionee pirika za hapa na pale katika eneo la Darajani, na baada ya Darajani tutakupeleka maeneo mengine ya mji huu wa Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu ushuhudie. Ulichokishuhudia eneo la Darajani basi kinasadikisha kile kisemwacho kuwa Zanzibar ni kisiwa ambacho kimekusanya watu wenye mataifa mbalimbali na watu wenye rangi mbalimbali. Ni mkusanyiko wa watu kutoka katika mataifa mbalimbali, ndiyo taswira hasa ya picha ambazo umeziona katika eneo la Darajani. Karibu sasa katika eneo la Mlandege hapa, uone Mlandege ilivyobadilika, lakini uone pirika za Mlandege tukiwa katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Al Fatah TV online, endelea kuwa nasi. Matumaini yangu mtazamaji umeweza kufaidika tukiwa katika 10 la mwisho la Ramadhani. Umeweza kuona maeneo mbalimbali ya mji huu wa Zanzibar, ikiwemo mji mkongwe, lakini eneo mashuhuri hapa visiwani Zanzibar, eneo la Darajani na pirika za hapa na pale, lakini pia tumekuonyesha eneo la Mlandege na tunakuja kuhitimisha hapa eneo la Michenzani. Natamani ningekuonyesha maeneo mbalimbali, na bila shaka utaratibu huu utaendelea. Unao nafasi ya kuweza kutangaza biashara yako kupitia Al Fatah TV online, ama kutangaza shughuli zako mbalimbali kupitia chaneli yetu bora inayotazamwa na maelfu ya watu kila kona ya dunia. Lakini pia unaweza kutoa pendekezo, ungetamani kuona wapi Zanzibar ama Tanzania na maeneo mengine. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa katika eneo la Michenzani. Nikushukuru sana na endelea kutuchagua, endelea kuichagua Al Fatah TV online ili tukuletee kilichokuwa bora zaidi. Kuna tofauti kubwa kati ya vifaa na vifaa bora. Sasa ili upate vifaa bora vya ujenzi, tembelea Fair Sale Hardware, Chake njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba. Ukajipatia mabati aina zote ya kuwezekea, shower tubs bora na za kisasa, tiles imara na za kupendeza, water pumps bora na za kisasa, air condition madhubuti aina zote, pamoja na vifaa vingine mbalimbali na bidhaa bora kutoka Uturuki na China katika vifaa vya ujenzi. Kumbuka, Fair Sale Hardware ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Fair Sale Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0777660690. Chake njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba. Nyote mnakaribishwa.